Anza ingine kule Tigania, nimeenda hapa chini leo kule barabara ya kuja Mitungu kutoka kule Ikoji, tumeanzisha hiyo. Ya hapa mimi nimeambia na umekubaliana na huyu mungwana anipatie mwezi moja nimalize procurement ya contractor nikuje na yeye hapa ndio aanze kujenga barabara zenu. Situpata hiyo. Vile vile amenieleza kuhusu mambo yenu ya stima. Hapa Meru bado tuko na sehemu nyingi ambazo hazina stima. Kubaliana na wao ile program tulikuwa nayo ya last mile connectivity inafikisha stima kwa nyumba ya wananchi. Hiyo program ilikuja ikakwama. Lakini sasa nimeikwamua. Na mwaka huu tunawapatia watu wa Meru bilioni ya stima kuunganisha wananchi 20,000. Mnanisikia? Kuunganisha wananchi 22,000 kwa last mile tuwawekee stima kwa manyumba yenu ili tuongeze mwangaza, tuweke stima, tuongeze mwangaza ina tufukuze giza ndio shetani ahame. Mimi nimesikia shetani anapenda mahali iko giza. Situwakishe stima ndio atoke. Awaje kutusumbua. Hata huyu kijana amekubali stima. Huyu shetani aondoke. Ama namna gani? So tumekubaliana na huyu mjumbe wenu bwana Kirima hiyo kazi. Vile vile ameniuliza ya kwamba hapa kwenu South Bakwana Central Imenti kuko na shida pia ya maji. Si ndio? Na nimepangana na yeye. Tuko na pesa karibu bilioni 2 ya maji ya Meru. Tumeanza ingine kule leo asubuhi na ile imebakia nitakuja na huyu mjumbe wenu tupange ndio tuhakikisha kwamba tunafikia maji manyumbani kwenu kwa sababu tunataka mtumie hiyo maji kuzalisha chakula. Ile kazi tumesema ni kwamba bado tunaagiza chakula nyingi kutoka nje. Tunatumia karibu bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula. Tunaagiza mahindi, tunaagiza mchele, tunaagiza ngano, tunaagiza sukari, tunaagiza edible oil, tunaagiza nini? Bilioni 500. Nimesema ndani ya miaka 5 we want to reduce our import bill by 50%. Tunataka 250 billion tukate badala ya kulipa wakulima wa sehemu nyingine, hawa wakulima wetu wazalisha chakula, tununue chakula hiyo kutoka kwao. Si ndivyo? Ama nyinyi mnataka tuendelee kuagiza chakula kutoka nje? Si tupange tuzalisha hapa Kenya? Ndio sababu hiyo tumeteremusha bei ya mbolea. Ilikuwa imefika 7,000, sasa tumefikisha shilingi 2,500. Na nimemwambia huyu Mithika Lentori ambaye ni waziri wetu wa kilimo ya kwamba from this weekend, from actually today, tunazungusha, tunapeleka mambo ya fertilizer in every depot in Kenya. In the next 1 week, there will be fertilizer everywhere in Kenya. Ndio tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mbegu, wanapata mbolea, tuongeze irrigation na tuwapatie pesa ya AFC, muwe na mikopo ya riba ya chini, mutusaidie kuzalisha chakula, tufukuze njaa na tuongeze pesa mapato kwa wakulima wetu. Nyinyi mtafanya bidii watu wa Meru. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu Meru is a food surplus county. Nyinyi mnazalisha chakula nyingi inawatosha na mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tutaendelea kuwashikilia, tutaendelea kufanya kazi na nyinyi ndio tulishe taifa letu la Kenya, tuondoe njaa na tupange ajira ya watoto wetu. Tumekubaliana watu wa Meru? Tumekubaliana? Tupange ajira ya vijana. Tunasaidiana. Na stima tuweke. Na maji tupange. Na tusomeshe watoto wetu. Na hii university tumalize. Ama mnasemaje? So mimi nataka niwashukuru sana, bado tuko na shughuli nyingine kule mbele. Wacha nichukue nafasi hii nimuite deputy wangu anaitwa Riggy G. Mnajua huyo jamaa anaitwa Riggy G? Huyo Rigathi Gachagua awasalimie. Amekuja kwa mambo ya university na kutusaidia kwa mambo ya maendeleo. Sisi tunataka tutoe shukurani. Oh, amunioni.